του λέω, ταινία Ιάνγκ Μίμη έφα, να βυζαρά Ιάνγκ για μαλλιασίλη να ουταλεί, ni kutoa taarifa rasmi kwa umma wa Tanzania na dunia nzima ugunduzi mpya wa nyayo za zamadamu katika eneo la Laitoli lililoko ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Ugunduzi huu unatokana na kazi ya tathmini ya urithi wa utamaduni au cultural heritage management uliofanywa na mshauri mwelekezi, a consultant, kampuni ya Peter Rich Architects ya Afrika Kusini, ikishirikiana na kampuni ya GMP Consulting Engineers wa hapa Arusha, Tanzania. Mshauri mwelekezi ana mkataba na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ya kutekeleza kazi ya ubunifu wa mchoro na usimamizi wa ujenzi wa makumbusho ya nyayo za zamadamu hapa Laitoli. Katika kufanya kazi ya kutathmini athari za mazingira kwenye urithi wa utamaduni, mshauri mwelekezi aliwatumia watafiti wetu Profesa Fidelis Masao, Elgidius Chichumbaki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa katika kufanya kazi hii, mwezi Septemba mwaka 2014, bwana Josephat Ngutu, Agustini Sungito na Elia Bura waligundua kilichosadikika kuwa nyayo zingine za zamadamu hapa Laitoli. Wataalamu wamethibitisha kuwa nyayo hizi ni za binadamu, na mimi waziri wa maliasili na utalii ninatangaza rasmi kuwepo kwa nyayo hizi mpya hapa Laitoli zenye takriban miaka 3.7 milioni.